Pikin ang duwang ganyan lewa. Akis, my baby. Kay daddy! Sasa toto. Pwasa na daddy. Ugo sawa. Niko sawa sana. Baba ulipua wapi? Ulipua... Pali! Eh, baba ota, pali! Hindi ulipua, lagi ulipua pali! Oh, ulipua wapi? Ulipua hapa baba. Kwenu ulipua hapa? Oh, ni vizuri sana. Wacha ninge hapa nilale kidogo. Si tuonana baadaye. Lakini, daddy. Pole. Sasa, unaniambia pole kwa nini? Daddy, daddy usinichape. Sasa nikuchape, nisikuchape kwa nini? Umefanya nini? Pole. Sasa wewe unaniambia pole kwa nini? Umefanya nini? Daddy niko na. Uko na nini? Daddy, nisamehe. Sasa unapiga magoti sipu simama. Shida iko wapi? Daddy. Au utanichapa? Sitakuchapa. Shida iko wapi? Mimi naogopa. Sasa unaogopa? Niambie shida iko wapi? Nikuambie sasa. Eh, niambie sasa hivi sina shida. Lakini daddy uko wapi? Wewe niambie ama nikupige? Daddy tumesema. Oh, sitakupiga. Daddy. Eh. Niko na. Niko na. Uko na nini? Niko na. Ah, nini sasa? Daddy. Uko na nini? Uko na nini nini nini? Nini? Mimi sijui. Sasa ujui aje na wewe uko nayo. Unaweza kuwa na mimi ujui. Shida hii. Niambie uko na nini? Daddy utanichapa na utaniruhusu. Sita kuchapa. Mimi usinajua siwezi kuchapa. Sita kuchapa. Uko na nini? Basi ongea pole. Oh. Nini hiyo ni nini uko nayo? Daddy. Hebu niambie kwenye uko nayo. Daddy kwanza ameza mate. Memeza. Daddy. Nini hiyo uko na nini? Daddy niko na mimba. Kwa hivyo saidi kika shetani, nikikwambia na kwa shetani utaenda kwake. Ah.